Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Natumai unaendelea vizuri. Mungu akubariki sana. Yako mambo mawili matatu nataka nizungumze na wewe. Kwa majina naitwa Benjamin Mabunda. Mimi ni mtume, mwinjilisti na mwalimu. Muda mwingi napenda kufundisha. Maana Bwana Yesu alisema enendeni. Akasema basi enendeni. Basi enendeni ulimwenguni. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa kinachosumbua watu wengi hawapendi kuwa wanafunzi kwa Yesu. Ndicho kinachokuja sasa, mnakutana na watumishi wa Mungu ambao ni matapeli ndani yake. Watumishi wa Mungu ambao ni matapeli wanatokea kwa sababu nyinyi mmekosa ufahamu. Yaani hamtaki kufahamu chochote. Hamtaki kujifunza. Yaani mkiambiwa njoeni mjifunze kitu mkae hapa hamtaki, hamna huo muda. Hauwezi kutenga muda ili uende ukajifunze umsikilize Mungu wako. Anasema nini? Akupe maelekezo. Hauwezi kufanikiwa pasipo maelekezo. Mpaka upate maelekezo ndipo utafanikiwa. Unataka kufanikiwa bila maelekezo. Sasa ndio pale mtakapoambiwa pokea nyumba, pokea magari, alafu mtaambiwa mtatoa baadhi ya vitu fulani fulani vya kwenu. Mtatoa baadhi ya mali fulani fulani. Lakini pia mtakuwa na miujiza ambayo haiwezi kudumu. Mnafanyiwa muujiza leo, kesho muujiza ule umetoweka. Kwa nini? Kwa sababu hujashiba neno ndani. Hautaki kujifunza. Maana neno ndio mwangaza, na neno ndio taa. Na neno ndio sheria. Alafu Mungu yuko kwenye neno. Huyo Yesu ambaye ndio msaada ni neno. Na sasa nikupe siri moja. Waombaji wengi au watu wanaoomba au wanakesha wanaomba, wengine wanaomba wanafunga wanakaa milimani, wengine wanaomba wakiwa makanisani. Waombaji wengi ni watu wasio na imani. Watu wengi wanaokaa kuomba omba katika makundi na vikundi, walio wengi hawana imani. Na ndio maana utaona vile vikundi vya maombi havinaga muda mrefu, vinakuwa vimesha sambaratika. Sio watu wanaoomba kwa imani. Sasa hiyo inakuja kuleta shida, kwa sababu neno la Mungu linasema imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa nataka nikubadilishie kitu hapo. Kama imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa kuna neno lingine linasema hivi. Imani ni bayana ya jambo lisiloonekana. Kwa maana hiyo wewe unaomba nini? Unachokiomba unaamini kwamba mbadala wake ni kukipata. Wewe unayo imani kwamba unaweza kushikilia imani kwenye kitu unachokiomba, kwamba hatimaye kuna wakati fulani hivi, siku chache au dakika kadhaa, kwamba Mungu atahakikisha jambo hilo limetokea. Unaamini kwamba ukiomba utapokea. Watu wengi wanaamini kwamba wakiomba watapokea. Lakini watakapoona kimechelewa, kimekawia, basi muda ule ule wanabadilisha maombi. Wanaanza kuomba vitu vingine tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hawajawa na imani kwenye bayana ya jambo lisiloonekana. Wamekuwa na imani lakini wameshindwa kuwa na namna ya mbadala. Imani ni mbadala wa kupatikana kwa hicho kitu unachokitarajia. Kitu unachotarajia utakipata kwa ile imani. Manake ni hivi, una imani, utaomba hicho kitu na kwa imani unaamini kwamba utakipokea. Sasa watu wengi wanaomba lakini hawana imani kuamini kwamba jambo lile watalipata. Kwa sababu wanaweza kuona kama limechelewa kidogo, basi na wao wakaona kwa namna fulani kama vile Mungu hawezi kuwajibu
wakafuta lile ombi, wakaendelea na utaratibu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mtu wa kuomba, lakini unaweza usiwe mtu wa kupokea majibu. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuamini kama utapokea. Omba huku ukiwa unaamini utapokea. Ni bayana ya jambo usiloliona. Ni bayana ya jambo usiloliona. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba ukae kwenye hichi. Unapomuomba Mungu, kwanza uamini kama Mungu yupo. Lakini pia unapomuomba Mungu, uamini kabisa Mungu anakusikia. Na unapomuomba Mungu, uwe unaamini kwamba Mungu atakujibu. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu ukimwendea. Sasa wewe unaweza ukawa unaona kabisa kwamba umemwendea Mungu, umemshirikisha jambo lako, umepeleka hoja yako ya msingi. Mungu amekusikiliza. Lakini kwa sababu amekusikiliza yupo kwenye utendaji, kabla hajakujibu wewe umeshahamisha dimension, umekimbia. Manake kwenye lile eneo wewe umeondoka, kwa nini au subiri tena jibu lile, umeamua kwenda kujianzishia kitu kingine. Ndivyo walivyo waombaji wengi. Wanaomba kitu kabla kile kitu hakijatokea, wameshabadilisha maombi, wameanza kuomba kitu kingine tofauti. Lazima uombe na kuhakikisha unatarajia na kuona kile ambacho ulikuwa unakiomba. Kamuulize Danieli alichokuwa anafanya. Alikuwa anaomba mpaka anahakikisha Mungu anamjibu, ndio anaingia kwenye maombi ya kitu kingine. Sasa nyinyi leo mnapapasa papasa maombi. Leo unaomba hiki, hajapita hata muda kidogo umeanza kuomba hiki. Akijapita kimuda kidogo umeanza kuomba hichi. Sasa ni hivi. Sasa Mungu hakujibu kwenye kipi? Maana wewe mwenyewe tu unababaika babaika, wewe mwenyewe tu unababaisha babaisha. Hauna uhakika na hicho unachokiomba. Unahangaika hangaika. Unapapasa papasa maombi. Simamia jambo. Hiyo ndio hoja ya msingi. Simamia jambo mpaka litokee. Simamia, yani omba kwenye kitu, simama kwenye hicho, amini kwamba Mungu atakupatia, na uwe una uhakika kabisa kwamba unachokitarajia utakipata. Maana Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu sio mwanadamu mpaka hata aseme uongo. Kwa usiombe leo, kesho unahamia kwenye kitu kingine. Omba mpaka hicho kitu kitokee, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Ukimuomba, ukinuia, ukidhamiria, ukijisugua, ukivumilia, ukikaa kwenye hicho, Mungu kwa hakika kabisa na kuhakikishia, kwa hakika kabisa atatokea kwenye jambo hilo hilo na atalifanya. Alafu wewe utakuwa shuhuda kwa ajili ya watu wengine. Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwema kabisa. Na Mungu ni mwema kabisa. Sio tunazungumza Mungu ni mwema, alafu wakati kumbe Mungu hana wema ndani. Yaani tunazungumza Mungu mwema katika wema. Mungu wetu ni mwema katika wema. Hawezi kukunyamazia. Unayo imani ili akusaidie. Kwa kupitia imani hiyo hiyo, Mungu anataka kuweka bayana jambo unalotarajia. Watu wengi wanaomba lakini hawana imani. Hata vikundi vya maombi vilivyo vingi, watu wanaomba hawana imani. Hawana imani. Ndio maana utakuta hawajapokea jibu lao, wamekimbilia kwenye kitu kingine. Barikiwa sana. Mungu akubariki. Nitakuwa na vipindi vifupi vifupi ambavyo nitakuwa naviweka kwenye TikTok, kwenye YouTube na kwenye Facebook. Neema na Maarifa TV kwenye YouTube ndio channel yetu. TikTok utanipata kwa jina la Benjamin Mapunda. Kwenye Facebook utanipata kwa jina la Benjamin Mapunda. Nataka niendelee kufundisha polepole, kuwatoa watu kwenye giza ili niwapeleke kwenye nuru. Ubarikiwe sana wewe unayefuatilia, share, lakini usisahau kumshirikisha rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako. Barikiwa sana.